Asante kuleta faraja kwenye mioyo ya watu wako. Tunakupenda Roho Mtakatifu. Tunapotafakari yako mambo mengi uliyoyafanya kwenye maisha yetu, ndio maana tunasema unastahili. Hatuwezi kujizuia kusema unastahili. Unastahili Yesu, unastahili. Ndio uliyepigana na maadui zetu, ndio maana tunasema unastahili utukufu na heshima. Unastahili. Unastahili. Yesu unastahili. Yesu unastahili. Unastahili kusema nasi. Katika jina la Yesu. Amen. Tunaweza kumshangilia Yesu kwa makofi. Kama ingekuwa ni uamuzi wangu, ningeishia hapa na tungefunga ibada, maana Roho Mtakatifu ameshahudumia maisha ya watu. Lakini hebu niruhusu nitumie dakika 25 kama sio 30 niweze kuleta neno la Mungu kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Pengine kikagusa mtu mmoja ambaye hajaguswa na ibada hii ambayo inaendelea. Wiki nyingi zilizopita tumekuwa tukizungumza kwa habari ya chumvi na nuru, na nimekuwa nikiendelea na somo hilo, na leo nitaendelea kidogo katika hatua ya mbele, na nikawa tumesoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Nazungumza tu kwa manufaa ya wale ambao hawakuwepo ili tuweze kwenda pamoja. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema sisi ni chumvi na sisi ni nuru. Kwa hiyo anazungumza ya kwamba kanisa ni chumvi na nuru. Hapo tulizungumza mambo mengi na sitaweza kuyasema kwa wakati huu, lakini tuliishia kwenye nini tufanye kuonyesha ya kwamba sisi ni nuru. Nini tufanye ili kuonyesha ya kwamba sisi ni nuru? Kwa hiyo neno la Mungu linatutambua kama sisi ni nuru, mbingu zinatutambua kama sisi ni nuru. Lakini nini tufanye ili tuweze kuonyesha ya kwamba sisi kama kanisa, wewe kama Mkristo, ni chumvi na nuru? Tukasema jambo la kwanza ambalo nilizungumza wiki chache zilizopita ya kwamba ili tuweze kuwa chumvi na nuru ni lazima tukubali kutembea nuruni. Kristo akubali kutembea nuruni, na tulisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 7. Biblia inasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tushirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha. Ikazungumza mambo mengi. Jambo la pili tukasema kwamba ili tutembee katika nuru, jambo la pili ni lazima tukubali kutembea kwa imani. Tukasoma kitabu cha
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7 Biblia inasema maana sisi tunaenenda kwa imani sio kwa kuona. Sisi ambao tulio nuru tunaenenda kwa imani sio kwa kuona. Yaani sio kwa kuviona vitu ndivyo tuviamini. Ah, tunaviamini kwamba bado vimekwisha kutokea hata kama vijatokea kwenye macho ya nyama. Tukazungumza mambo mengi mno ambayo sitaweza kuyarudia leo. Lakini jambo la tatu unaweza kuliandika tulizungumza siku nyingine, ili uweze kuwa chumvi na nuru unapaswa kutembea katika roho au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo tutazungumza siku nyingine, kutembea au kuongozwa katika Roho Mtakatifu. Jambo la nne ni kutembea au kuishi maisha ya upendo. Ili uweze kuwa chumvi na nuru lazima uishi au utembee katika upendo. Ishi maisha ya upendo. Tutazungumza wakati mwingine. Nataka kuzungumza jambo la tano ambalo nalisikia kuzungumza leo. Jambo la tano ambalo nitazungumza leo, mwingine tutazungumza wakati mwingine, nizungumze kwa dakika hizi 20 zilizobaki. Jambo la tano linasema kutembea kwa hekima. Mwambie jirani yako kutembea kwa hekima. Saidia kumgeukia wa upande wa pili na wa upande huyo uliyemwambia aliyetikia vizuri. Mwambie wa upande wako wa kulia na kushoto kutembea kwa hekima. Kutembea kwa hekima sio kutembea kwa mwendo wa kunyata, si ndio? Unaweza kuwa unadunda lakini unatembea kwa hekima. Sawa sawa tu Mungu. Kutembea kwa hekima sio kutembea kama Bikira Maria, si ndio? Kutembea kwa hekima ni zaidi ya hicho unachofikiria. Kutembea kwa hekima iko makundi mengi. Tutajifunza wakati mwingine. Lakini leo nataka nizungumze kutembea kwa hekima kwa kuukomboa wakati. Mwambie jirani yako kuukomboa wakati. Kati ya baraka nyingi ambazo Mungu anatubariki, baraka za jumla ambazo kila mtu anabarikiwa nayo ni baraka ya wakati, baraka ya muda. Si ni sawa? Aliyefanikiwa unamjua amefanikiwa leo ana masaa mangapi? Kama ya kwako. Nisaidia kumpiga bega jirani yako kwa nguvu kidogo ili ashtuke, mwambie kuukomboa wakati. Katika vitu ambavyo kanisa na nyakati hizi tunafeli ni kwenye kuukomboa wakati. Anapozungumza kuukomboa kuna maana nyingi: kuutunza, kuujali, kuheshimu. Sasa tutasoma maandiko mengi kidogo. Na leo nitaruhusu, sitaongea sana, nitaruhusu tu maandiko yawe yanaongea yenyewe. Amina watu wa Mungu. Nasaidia kumgeukia upande wa pili. Mwambie hivyo ulivyo leo ni kwa sababu ya matumizi ya muda huu. Yaani kama umefanikiwa sana ni kwa sababu ya matumizi yako mazuri ya muda. Na kama umechemka kila siku unaimba cha kutumaini sina kwa sababu ya matumizi ya Mungu. Asifiwe Yesu. Kila kitu kimefungwa kwenye muda. Na mara nyingi nimekuwa nikisema kwenye Biblia kwa Kiebrania neno wakati limezungumzwa kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni wakati wa Mungu ambao ndio Kairos. Naitwa Kairos, ni wakati wa Mungu. Yaani kuna vitu vingine huwezi kufanya mpaka wakati wa Mungu ufike. Si ni sawa? Yaani huwezi kung'ang'ania kuoa au kuolewa mpaka wakati wa Mungu ufanyeje? Inaitwa Kairos. Namna ya pili iliyoelezewa kwenye Biblia kama wakati kwa Kiebrania ni Kronos. Kronos. Kronos ni haya majira ya kawaida haya, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, hivyo viko ndani ya uwezo wako. Mwambie jirani yako viko ndani ya uwezo wako. Kwa unaweza kupata wakati wa Mungu juu ya jambo fulani, lakini ukimisi wakati wako umepotea. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Unaweza kuitwa mahali, njoo, umeomba muda mrefu, Mungu ninaomba nisaidie jambo fulani, ukapigiwa simu na Haruni akwambia njoo tukutane mahali fulani nikupe 100,000. Njoo saa 4 kamili, ukaenda saa 5 usiku. Katika zawadi ambayo Mungu ametoa kwa watu wote sawa ni zawadi ya wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
mtu mweupe ana masaa 24, mtu mweusi ana masaa 24, mfupi ana masaa 24, mrefu ana masaa 24, tajiri ana masaa 24, maskini ana masaa 24. Wakati tumepewa tofauti yetu inakuja kutokea kulingana na matumizi ya wakati. Anasema nendeni kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Kiswahili kile kinazungumza mkiutumia vizuri wakati. Watu wa Mungu tumeitwa kama chumvi na nuru ili tuweze kutumia vizuri wakati wetu. Katika vitu ambavyo vikipita vimepita ni wakati, si ndio? Kama kuna kitu hujakifanya jana, hata kama utakifanya leo, lakini wakati wa jana umepita. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Katika mahali ambapo tumepigwa chenga kama watu tuliokoka ni matumizi ya wakati. Wewe tusome hii Waefeso. Waefeso sura ya 5. Wewe tusome hivi alafu tutapata muda wa kuzungumza. Nataka leo tuzungumze namna tunavyotumia wakati wetu. Namna unavyotumia masaa yako. Namna unavyotumia zawadi hii uliyopewa na Mungu unaitumia hapo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema hivi. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenda. Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mtume Paulo anawaandikia Waefeso. Anawaambia waangalie jinsi wanavyoenda. Si kama watu wasiokuwa na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16 anarudia kwa kusemaje, hebu waliopata wausome katika jina la Yesu. Sasa akizungumza zamani hizi ni za uovu, Kiswahili unaelewa nini? Eh? Nyakati hizi. Ngoja tusikie Biblia Kiswahili cha kisasa inasema nini. Imeandikwa, basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi. Muwe waangalifu jinsi mnavyoishi. Msiishi kama wapumbavu. Ukishindwa kutumia muda wako vizuri, Biblia inasema, arudia tena ndugu wananchi. Anawaambia Waefeso, angalieni jinsi mnavyoenenda. Msiwe kama. Naomba kusema, nasimeandika kwa Biblia. Sasa kuna tofauti ya mpumbavu na mjinga, si ndio? Mjinga anaweza kujifunza kitu na akaondoka kwenye ujinga akahamia upande wa pili. Lakini mpumbavu yuko pale pale siku zote. Kwa wewe ambaye ni chumvi na nuru, ukishindwa kutumia muda wako vizuri, wewe ni mpumbavu. Unataka kusema? Sasa nakataa mpumbavu katika jina la Yesu. Hebu rudia mstari wa 15. Hebu sikiliza vizuri. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi. Tuwe waangalifu namna tunavyotumia muda wetu. Msiishi kama wapumbavu. Wewe ishia tu hapo, twende polepole. Muwe waangalifu. Sasa nataka nikurudishe Januari mpaka sasa ni mwezi wa 10, si ndio? Angalia matumizi yako ya muda hapo. Achana sasa na miezi mingi iliyopita. Acha nikurudishe jana katika masaa 12 ambayo Mungu alikupa. Nini ambacho ulikifanya cha faida kwenye maisha yako? Kwa sababu na mimi wale ambao unaamka tu asubuhi unazunguka zunguka wewe, kumbe saa 10. Si wapo? Biblia inatuita watu gani? Matumizi ya muda wetu, nimesema
Yaani wakati wewe unazunguka zunguka kuna mtu anapiga hela mahali. Hapo kija hapa muda wako umetumia kwa mchungaji niombee. Hapo sawa, Mungu atarejesha. Lakini kuna vingine ambavyo huwa havirejeshwi. Muda ukipita unafanya nini? Kusoma baba. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi. Msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Kumbe kinyume cha mwenye hekima ni ukiishindwa kuishi kama chumvi na nuru. Mtu mwenye hekima kinyume chake utakuwa ni mstari unaofuata, mstari wa 16. Tumieni vizuri muda mlionao, maana siku hizi ni mbaya. Tumieni muda tulionao vizuri, maana siku tulizo nazo ni nini? Ni mbaya. Sote tunajua mambo yanayoendelea katika dunia yetu. Zamani dhambi zilikuwa zinafanywa kwa siri, si ndio? Lakini siku hizi zinafanyika wazi kabisa. Mtume Paulo anawaambia kanisa la Efeso, angalieni jinsi mnavyoishi, angalieni jinsi mnavyoenenda. Msiwe kama watu wapumbavu, bali wenu watu wenye hekima. Kwa kufanya nini? Kwa kuukomboa wakati. Saidia kumpiga bega jirani yako, mwambie ukijua kuutumia muda wako vizuri, tayari muondokana na maisha haya uliyonayo. Kuna watu tunao kanisani, ukimpigia simu mwenzako akakwambia niko busy, yaani unaona huyo mtu kama vile anajidai, si sawa? Yaani kama masaa yake hayatoshi, lakini wewe yako yanatosha na azi yako, si ndio? Walio na masaa ya ziada oi. Anasema muda tulionao ni mchache. Na tena huu muda tutasoma kule mbele. Nataka leo nizungumze na watu wa chamungu, natamani tuondokane na ule uvivu wa kutumia masaa vibaya. Tutumie muda wetu vizuri, tukomboe wakati. Manake kama kuna kitu unatakiwa kufanya saa 4, kifanye saa 4 sio saa 5. Kuna kitu kinaitwa pepo mchelewesho na pepo msogezo, asogeza mbele. Sitajua. Baba hii taifanya baadaye. Taifanya kesho. Maana kule muda huku ni hasara kabisa. Sasa tayari umeshajijua huko kwenye kundi gani. Yako makundi mawili Biblia inasema. Wenye hekima na sasa kila mtu ameshapata tathmini huko kwenye kundi gani. Kukomboa wakati. Ukigundua kwamba nyakati tulizo nazo ni mbaya, hautatumia muda wako kufanya mambo yasiyofaa. Sasa ndio unapata tafsiri ya ile wanawali wale walikuwa watano wenye hekima na watano walikuwa wapumbavu. Unaona tafsiri yao, matumizi ya wakati. Wenzao walifanya maandalizi, wakanunua mafuta, wakawa wanajiandaa kumsubiri bwana harusi. Wale wapumbavu walisema, ah, muda si upo. Kesho ipo. Mwezi ujao utafanya. Naamka asubuhi napiga pusha kwa sababu nguvu bado zipo, utafanya tena. Wanawali wale wapumbavu, Biblia inasema ilipofika wakati bwana harusi anakaribia kufika, mafuta yao yakaisha. Sasa napozungumza kuukomboa wakati, yako mambo ambayo nataka kuzungumza. Lazima kama watu ambao ni chumvi na nuru, tujue namna ya kuutumia vizuri muda wetu. Kama ni muda wa kuomba wapendwa, ni wa kuomba. Kama ni muda wa kutafuta hela, ni muda wa kufanya nini watu wa Mungu? Tunachanganya muda hapo. Tunachanganya wakati hapo, tunachanganya matukio hapo.
nilisema kuna chronos ambao ni masaa ya kawaida na kuna kairos. Sasa hivi vitu viwili ukivipishanisha unapata shida. Kairos ni muda wa Mungu, si ndio? Kama muda wa Mungu ulikuwa umepanga upate kitu fulani wakati fulani. Sawa sawa, inaangukia kwenye chronos. Sasa wakati wa ile chronos, wakati wa kawaida, Mungu amepanga upate hela saa 2 kamili asubuhi kifungua ofisi. Wewe unafungua saa 4. Sio kama unaelewa mtu wa Mungu. Umepishana. Wakati wa Mungu na wakati wako vimefanya nini? Tume Paulo anawaambia wa Efeso, msiwe kama watu wapumbavu. Vijana, Bwana asifiwe. Tunatakiwa tujenge nyumba tukiwa na nguvu, sawa sawa. Tukijenga tukiwa tumezeeka tunateseka. Yaani unajenga nyumba huku unafanya nini? Nisikie brother. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvipate kwa wakati fulani. Tumia vizuri muda wako ambao Mungu amekupa. Sasa tu kumwangalia jirani yako kwa upole tu na kwa upendo, kwa sababu sio kumwambia kwa nguvu kumsumbua. Mwambie tu kwa upendo, mwambie hivyo ulivyo ni kwa sababu ya matumizi yako ya muda. Sili kwa hivyo? Yani kama una hela kwenye account ni kwa sababu ya matumizi yako ya nini? Na kama una, Mungu anapenda sisi. Matumizi ya hobi yangu. Unautumiaje muda wako? Unautumiaje muda wako? Kwa wengi tunakuwa tunafanya nafasi ya shetani. Nakumbuka kwenye Ayubu, Mungu akamuuliza wewe shetani umetoka wapi? Sasa umetoka kufanya nini? Sasa hivi mtu akikuuliza una miaka mingapi, anamaanisha maisha yako yako. Namshukuru Mungu sasa nimetimiza miaka 31. Ina nini hiyo miaka 31? Unatumia muda mrefu kujiangalia birthday au kuangalia birthday, ina nini hiyo miaka uliyotimiza? Shuka unanielewa watu wa Mungu, kukomboa wakati. Sasa ndio utaelewa ile wenye hekima na wapumbavu, si ni sawa eh? Unatumia 150,000 kuandaa birthday, alafu kesho una hata hela kuanzia mwezi. Sio kama naelewa matumizi ya muda. Si ni sawa watu wa Mungu? Jamani, si bado niko rohoni. Niko rohoni watu wa Mungu. Unamiliki smartphone ya shilingi 400,000. Kumbe 400,000 hiyo ungeitoa na kununua vitu bidhaa ukaanza kuuza ungepata hela zaidi. Jamani, bado niko rohoni. Amen. Kama unanipenda sema amen. Amen. Tunashindana kwenye kuvaa, si ni sawa eh? Kabati limejaa manguo, alafu una tabia. Sio kama naeleweka watu wa Mungu. Ndio maana nikasema umri wako unapimwa na vitu ulivyovifanya. Wewe niseme tu hivi, sasa nisikuambie mimi nani toa. Umri wako ulionao na vitu unavyovifanya vinaendana. Tusome Yohana 9:4. Kiswahili cha kawaida nasema imetupasa kuzifanya kazi. Sasa Yesu anazungumza. Yesu alijua kwamba muda aliyokuja duniani anao muda mchache, si ndio? Muda ni nini? Mchache. Nakumbuka tulisoma kule muda ni mchache.
Yesu akasema imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku kuna vitu vinatakiwa vifanyike mchana, sio watu wa Mungu. Ndio maana nilikuwa nazungumza siku moja kwenye semina ya wastaafu mahali fulani, nikawaambia kuna vitu kama hujavifanya zamani ukavizia ile hela ya kustaafu, hakianani utapata presha. Si ni sawa? Maana ile hela hiyo unataka ujenge nyumba, ile hela nisijasema. Sio kama mnaelewa watu wa Mungu. Yesu anasema imenipasa kuzifanya kazi maadamu ni mchana, usiku unakuja. Ndio sasa kuna vitu tunakuja kulazimisha kuvifanya usiku. Yaani umri umeshaenda sana, ndio unataka kufanya vitu fulani vimegoma. Watu wa Mungu, usiku unakuja. Usiku unakuja kwenye maisha yako, usiku unakuja. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye leo wala sio kesho. Na kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye jana. Nadhani wote tulishawahi kufanya mtihani, si sawa eh? Kama hujasoma siku zilizopita za nyuma, mtihani ukikaribia, kuna kamvurugano fulani, sio? Usiku umeshafika. Usiku umefika. Sasa tusisubiri usiku, watu wa Mungu, bado ni mchana, tufanye kile ambacho tunapaswa kufanya. Komboa. Ndio nikizungumza somo hili mara nyingi wanasema pia, unapata wapi muda wa kufanya ubea, si ndio? Ndio maana utagundua ile mwenye hekima na mpumbavu, utagundua hapo. Sawa sawa. Yaani kuna mtu zile dakika alizonazo hazimtoshi. Kuna mtu mmoja ukimuuliza, "Bora tuonane," anakuambia mambo ni mengi. Muda nini? Lakini wewe unapata muda wa ombea. Muda wa kuwepo kwenye mitandao masaa mawili. Muda wa kuzurura masaa mawili. Yamekuwa mangapi? Kwenye 24 mbaki mangapi? Weka 11 ya kulala. Ukomboa wakati. Saidi tu kumuuliza jirani yako kwa upendo tu, kwamba upendo hivi huwa unalala masaa ngapi? Okay, na hayo masaa baada ya kuwa umeamka, hayo masaa yanazalisha nini kwenye maisha yako? Kukomboa wakati. Yesu anatamka mwenyewe, ambaye ndiye tunakielelezo chetu, anasema imenipasa kuzifanya kazi zake maadamu ni mchana, usiku unakuja. Hebu angalia tu ile masaa unayotumia kuangalia filamu, tamthilia. Yaani wakati wewe unakuwa mpumbavu, kuna mwenye hekima anaingiza hela kupitia wewe, si sawa? Unatumia muda mrefu tu miladi yao ameposti nini leo? Yaani unaenda kumtafuta, si ndio eh? Yeye wakati huo anafanya nini? Mwenye hekima na anazungumza, tuenende kama watu wenye hekima tukimkomboa wakati. Nataka tu mtafakari maisha yako unayatumia kiasi gani, si ni sawa? Muda wako unautumia kiasi gani? Ndio hapo unakutana kijana ambaye alikuwa hajafanya maandalizi, alafu ndio amekaribia kuoa, alafu vitu vyote vimesimama hapo, si sawa? Anasimama sasa, jamani, niombeeni jamani, uchumi wangu ni kama haujakaa vizuri. Ah, sio uchumi haujakaa vizuri, ni kwamba wewe unashindwa kutumia wakati vizuri. Imeeleweka, ndugu wananchi?
kuna vitu ambavyo unapaswa ufanye jana, sio leo. Na kuna vitu ambavyo unapaswa ufanye leo, sio kesho. Unapona nakaa hapa muda mrefu na muda mrefu. Baada tukimbia twende kule mbele. Anapozungumza usiku. Kuna vitu huwezi kuvifanya. Ndio maana anasema sisi ni chumvi na nuru, si ni sawa? Sasa tunapokuwa chumvi na nuru, maanake sisi tunatakiwa tuwe zaidi ya watu wa ulimwengu, si ni sawa? Tunatakiwa tuwe zaidi ya watu wa ulimwengu. Ukisoma Ufunuo 12:12, unaona hata ibilisi mwenyewe anajua ana wakati mchache. Shetani mwenyewe anajua ana wakati. Luka, hebu tuwekee hiyo Ufunuo 12:12. Shetani mwenyewe anajua ana wakati mchache. Sasa wewe mwana wa Mungu, muda unao tu. Nazungumza kukomboa wakati. Kukomboa wakati. Kukomboa wakati. Najaribu kutafakari vitu vya ambavyo vinakuchelewesha ni kitu gani? Vina faida kwako? Vina faida kwako? Imeshindikana. Tuachane na andika, utasoma hiyo. Lakini nazungumza, ibilisi anasema anafanya kazi akijua ana wakati mchache. Iko imeandikwa hapo. Anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao ovu. Ole wa nchi na bahari. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyinyi, akijua ana wakati mchache. Ndio maana anazungumza kule, anasema zamani hizi za uovu, nyakati hizi za uovu, ni kwa sababu ibilisi anajua ana wakati mchache, anafanya mambo yake kwa bidii ili akamilishe ile kazi aliyoitia.